Maze, so unacheki sasa. So, last week yote maze nimekuwa busy deadly. Uh-huh. Sorry ya blue economy. What? Na nilikuwa najua tuko busy. Alafu kupatana na John. John tumekuwa na yu, tumepatia na magari huko by the way. Aja, na unashaisikia gari. Wasa mshaisikia, kwetu, ukipika ugali na muiko ni tabu. Get it? Kwa nyuma mzee na uzi. Wachoni ni karibia hapa juu. Funga hata belt nini, ni safer. Ni sawa. John alifanya kazi poa. John alipiga kazi. Na John, wachoni ni wabia, wanataka gagali kona specs. Kama hii gali yako, I can tell, wachoni wagalilie specs. Naweza tell hii gali yako. Na agalia specs. Mzee. Agalia, nilijua iko na specs kali, sidiyo hizi. Waka vinye huu. Sidiyo hizi, specs kali. Nilijua hii gali inakuwa na specs kali. Na hata mwishu, wachani nikaribia. So behave, mzee. Unajua hamjui njia, wachani nikaya hapa. Ndiyo tukianza safari. Waka vinye huu boy wako mlitoa na wapi yeti. Unajua, aya sorry, tumefinya haoni. Ndiyo tuende nini? Aya hii kanapi. Ndiyo tuende Naivasha, baraya kupitia hii ya kijabe. Kijabe inakuwa gafupi. Nedai huu, ni refu, lakini haina maroli. Tukipitia hii kina ya maimahi hiyo, inakuwa refu kidogo juu ya matrera na kemi. Na wajama. Mzee, sukiti nyuma, na spesi kubwa huko nyuma. Wanasemaga Mercedes. Kupe Mercedes ya teni gari kubwa. Wewe. Basi wacha ni kuondokea uketi. Wacha tuenda. Iyo ni socks. Aya, sasa. Nieka socks kwa mdomo. Sasa, unasikia sasa. So, tujagwe katu nataka kuenda kijabe. Kani maimahi hiyo. Juu saa. Kuondokea uketi. Ya, mara. Unataka kuketi ya? Tuende, hii gari tumefinyana. Kuondokea. Ni bwana yako. Hapana unaharibu okay. Sasa. Unaharibu okay. Please please. Please. Okay. Sawa. Hakuna haja tukosanie okay. Vitu ndogo ndogo. Ni kweli vitu ndogo ndogo kama Mercedes. Wewe tu hana gari basi Mercedes. Na ile gari hata yeye mtikae nayo. Gari hata inaweza hata mguu. Na niende kasi finyana. Kasi ushuke. Unaenda hapa tena finyana. Mercedes na hiyo. Tia nako. Umetoka kwa jamaa yetu mazao. Nako. Mnakunywa hapa majuice kwa nini wa Israeli? Excuse me. Mtikadi goro.